ukiwa mchanga itatoka mwili kweli mama yake. Kwa hiyo nikimbea maji sahi mchanga itatoka. Akioga mchanga inatoka na mimi pia. Yeye ni minono, mimi ni ile kidogo kidogo. Kwa hiyo mchanga inatoka kidogo kidogo. Akioga. Hebu mletee maji na pesa ni kidogo nione mchanga. Bila inatoka. Paka hapa nani itatoka? Bio. Ninaona hiyo hiyo hiyo. Ya umeiona hiyo mchanga? Ama unaoganga mtoni? Hapana. Kwa plastic? Okay. Baka mikono? Ukioga mchanga inatoka? Vichwa ndio inatoka. Hapa hivi. Umetoka pande gani? Musocho. Musocho. Na wewe ukioga ni wapi mchanga inatoka? Inatoka mwili mzima na miguu nasikia kama inakuwa baridi kabisa. Toka chini nasikia nachomeka. Hapa nachomeka hapa. Hiyo inaisha saa hii. Omotongi one bionzi pine piao na yewe kakwa binete na yo chesiniam na yewe kakwa binete na yo omsese ni viao viao oga kichwa sifu iza niza kutu nitatoa nini kwanza vyote upendo wako wadai moyo wa shukrani upendo wako wadai moyo wa tika leo ya. Unaona kuna mchanga? Sasa sioni. Uone mchanga. Lakini akioga nyumbani? Nikimuosha inatoka kubwa hapa mpaka hapa nasikia uchungu. Oh, ya. Unasikia je vile umeoga hapa? Nasikia vizuri. Na wewe unasema mpanguse hiyo kichwa. Hiyo hakuna mchanga itatoka tena. Kuanzia leo mwisho. Amen. Mwisho kabisa. Na wewe unasema ukioa wapi ndio mchanga inatoka? Naoga mwili mzima mpaka miguu nasikia mchanga. Mchanga unatoka. Hebu oga kichwa. Wacha tuone hiyo pepo wa kuleta mchanga. Yako inatoa mchanga kweli. Oga. Yako inatoa mchanga. Enda uleta maji mengine wa. Nifanya kazi fulani hapa. Shall we gather at the reef? Thank you. Hii yako iko na mchanga kidogo. Mbaya kitamba. Hii iko na mchanga kidogo, lakini mchanga ukiwanga nyumbani na kuanga nyingi hapa kidogo. Na kuanga nyingi mpaka miguu. Na kuanga nyingi. Sasa sio kama hii kidogo imetoka hapa. Hii mchanga imetoka ni kidogo. Ene mwaga hii. Nani? Pasta bayo. Mwaga hii. Weke maji sasa. Kwa kidogo hii imepaka na ile mchanga. Mwaga pasta. Hii tutapata na usonga hapa. Wewe mama. Songa hapa. My father, kuna mchanga nimesikia inakuanga hapa. Na ni kweli nimeiona akioga kuna mchanga. Lakini mchanga, rudi kwa mchanga, niachie mtoto wangu. Out! Ya, wewe uko sawa. Hiyo imeisha yako. Wewe uko sawa.
hakuna mjaka itatoka tena. Da, ibeyo plastic. Sasa tuereze, unasikia? Nimesikia vizuri. Mwaga maji, tumemasana ya kisi. Hiki si ina maneno. Watu wanaoga maji, lakini wanatoa mchanga. Amuta waiona hiyo tena. Amen. Baba sante kwa mtoto. Imeisha kwa jina la Yesu. Mtaoga mpaka Jumamosi mkirudi hapa. Mutuambie vile iko. Yo imeisha. Thank you.